There is God in heaven who changed my life from nothing to something. Glory to God. Yale yote niliyopitia nikiwa mdogo ni Mungu tu. Mimi nimelelewa kwa family ya domestic violence. Babako every time ni kupiga mamako ukiwa unaona na macho. Nilipitia a lot of trauma. I'm very traumatized. I was very traumatized nikiwa mdogo. Yaani unaona mamako akipigwa, babako anachukua funguo, anamgonga huku ukiwa unaona na macho. Mpaka nikaingia hapo katikati, najaribu kuwa separate. There is God in heaven who changed my life from nothing to something. Nilipitia a lot. Na ni mzuri mtu ajue, ukipata family, wacha kupigana watoto wakiona. Wacha kupigana watoto wakiwa wanaona na macho. Inakuanga trauma. Juu hata saa hii ukijaribu, yes unasahau, lakini huwezi sahau kabisa. Lazima ukumbuke vile kulikuwa kunaenda. Hata saa hii nakumbukanga, imagine. So wasasi, wakati mnakuwa na mambo yenu, please msionyeshe watoto. Hata kama umekasirika na mwenzako, usionyeshe watoto wako. Watakuwa traumatized. Watu wanapitia a lot. Na hiyo kitu hata ukijaribu kuisahau bado unasikia inakuja tena, unaikumbuka. Babangu hata hakuwa anataka kujua mnasoma ama hamsomi. Hata sisi tungekuwa tumeenda campus kama wengine, wale wanapelekwa na wazazi wao campus na wanasoma na wanakuwa graduate. Sikupenda yani sikupenda. Tulipenda tukose kusoma. Hata sisi tuwe graduate. Ni mashida. Tulijikuta. But I thank God. Mungu amenitoa mbali. I am a living testimony. Ati sasa Mungu amenibariki mpaka nimefika hapo. Shukuru Mungu kwa yale yote Yesu amekutendea. Hata kama ni kidogo, shukuru Mungu. Sisi tulikuwa tunalala hata njaa. Anayelala ambaye hajawahi lala njaa, ukimwambia umelala njaa, hawezi jua hajawahi lala njaa. Lakini mtu ambaye amewahi lala njaa, mwingine akuje amwambie nimelala njaa, ataelewa. Wengine hawawezi elewa. Watu wametoka mbali. I remember my first album nilitoa inasema fedha na dhahabu zatoka kwa Mungu. Hagai 2:8. Mungu ni baba yetu. Whether babako alimfanyia maajabu mkiwa wadogo, akakosa kumsomesha, mamako ndiye anamsomesha. Anaenda analima ili msome. Kwa kitabu ya kuitwa wale ambaye hawajalipa fees, nilikuwa mmoja wao. So hata kusoma, unasoma maybe 3 days per week. Wasasi, wakati mnafanya mambo ambaye haieleweki, mnapigana mbele ya watoto wenu, please change. Mungu ndiye anabariki. Mungu ndiye anainua. Mimi si mwanadamu. Anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Wacha nikuambie. Mungu akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Today mimi naona Mungu na macho. Baba yetu alikataa kutusomesha. Mama yangu ndiye anaenda kibarua. Analima 15/15. Unapimiwa ile shamba. Shamba analima 15/15. Ilikuwa kitambo nini?
walikuwa napimiwa 15 by 15, unalima hapo unalipwa 100 shilling. I remember very well. Hiyo ndio mamangu ataenda anunue unga tukule. Hii tulipitia a lot tukiwa wadogo. Babangu nasikia tu ako huko Nyeri, alikuwa anatengeneza vitanda, alikuwa anatengeneza hizi viti sangari, lakini nyumbani mamangu anaenda kule. That's why mama, Mungu abariki mama pale popote mko. Mungu awabariki. Lakini washeni kusahau watoto wenu. Hata kama unaenda huko unakula raha. Hata kama unaenda huko unakuwa na wanawake hata 50, hata ukitaka 100 kuwa nao. Lakini remember your children. One day, one time utawahitaji. My mom died 2012. Paka saa hii naulisanga Mungu si angeishiishi akule matunda ya mtoto wake. Juu kama mamangu hangenipeleka shule, hata kusoma singejua, hata biashara singeweza kufanya biashara, communication ingekuwa shida. I thank God. Hata kwa hapo nimefika, si kwa nguvu zangu, ni kwa neema ya Mungu. Ni kwa neema mimi naishi. Ni kwa neema nimefika hapo. Na nashukuru Mungu. Mungu apokee sifa na utukufu. Mungu anaweza kukutoa kwa mafumbi, akuinue ukule na wakubwa. Kwa uweza wa Jehova, si kwa uweza wa mwanadamu. Please, ningemuomba msipigane watoto wakiona. Mamangu alipitia a lot, hivyo mama alichapwa. Ukiona mimi nikiwa 8 years, naenda nasimama hapo katikati yao ili awashe kumpiga. Haikuwa rahisi. Na ananiambia, mamangu, kumbe hata wewe unaweza jua kupigana. Tema itona we no uhote kurua. No mushiari. I respect him. Even now, ako hai. Na naendanga na namfanyia shopping. Lakini naomba tu kwa history yangu iweze kugusa mzee yote ambaye anapiga bibi yake, ambaye anatesa watoto wake. Please. Hao watoto watakuja kukusimamia ukiwa mzee. Hao watoto unaotesa saa hii, hao watoto hutaki kujua watakula nini. Hao watoto wabaya unawaona kama si kama wewe uliwazaa. Let me tell you. Hao watoto ndio watakuja kukufanyia shopping. Hao watoto ndio watakuja kukubadilishia maisha yako. Mungu atawabariki, Mungu atawainua, Mungu atawabariki zaidi. Mungu watajibeba mpaka na magari. There is God in heaven. Badilisheni tabia zenu. Badilisheni maisha ya watoto wenu. Nilaitia mtoto kusoma, nilaitia mtoto kuvaa mzuri, nilaitia mtoto kuishi maisha mzuri ambaye si ya mateso. Huyo mtoto hakuapply umzae. Huyo mtoto ako na light ya everything, kutoka masomo, basic needs. Wewe unatesa mamake, lakini unafikiria unatesa mamake na unatesa watoto wako. Umejisalia, hutaki kujua ulizaa nini. We kazi yako ni kuenda tu, unaenda unatia mimba na huko na unaasha. Kazi yako ni kutiatia watu mimba huko na unazaa. Historia ya babangu inaniumanga, lakini sijawahi ongea. Na wacha niongee leo nitoke. Wale mko huko, kazi yenu ni kutia watu mimba na mnawaasha. Mamangu, babangu na alikuwa na kazi, hageteseka vile aliteseka. Mpaka alikuwa sometimes anaota, unasikia mpaka anaota tu kama analia. Akiota unasikia anaota it's very painful. Ilikuwa inaniumiza. Mpaka one day I remember my father akitoka na huko juu
huko chini kwa shamba na huko chini akipanda, amepanda na kimuti hivi. Paka nikakibia nikaambia haki mamangu, di huyu baba. Mama alitoka biu. Haki inaniumanga mpaka wa saa hii sijaisa. Wacha niseme initoke. Maybe story itasaidia mwingine huko ambaye alikuwa anafanya hiyo tabia abadilike. There is God in heaven. Kama si Mungu kunibariki mimi sijui ningelikuwa wapi. Mungu amenitoa mbali sana. And I remember even one day nikaomba Mungu nikiwa nimetumwa na mamangu, sijui hata nilikuwa nimetumwa nini, na huko nilikuwa 8 years. Nilienda, unasikia tu watu wanapika madasi somewhere, na nasikia kukula hiyo madasi, but I can't afford ya 5 bob. Imagine nikiwa 8 years. I remember niliomba Mungu nikamwambia God, haki si unipe, si ufanye tu nipate 5 bob nikule kidasi. And I remember Mungu anasikianga maombi hata ya mtoto akiwa mdogo. Imagine Mungu, niliokota that 5 bob na nikaenda nikakula kidasi. Mungu anarudisha maombi ya mtu. Yale yote unaombanga Mungu atakutendea. Yale yote Mungu unaombanga Mungu atakutendea. Na Mungu atakusikia. Mpaka wa saa hii sijawahi sahau hiyo 5 bob mpaka wa saa hii. Mungu hiyo kutamani kukula hiyo kidasi ya 5 bob. Mungu alinipea hiyo 5 bob. Niliokota 5 bob na nikaenda nikanunua kidasi. Na hiyo kusikia tu nikasikia sawa. So there is God in heaven ambaye anarudisha maombi. Ukiomba siku ya leo, wewe jua tu Mungu atarudisha maombi yako. I remember one day niliokokea full gospel. Wakati nilienda kanisa, niliomba Mungu, nikamwambia Mungu, na kuomba nibariki. Bless me Lord, bless me God, bless me Jesus. Wewe ndio unabarikingi. Na nakuambia nikisema amen kukalia kwa kiti, hata kiatu sige afford. Mungu sijui, sikupewa uwezo wa kugeuka nione ni nani, but nilipewa something, karatasi ya black. After kukalia kiti tu hivi kusema amen, after kuomba, Mungu alinipea karatasi ya black. Guess what? Ilikuwa na kiatu namba yangu. Hata mimi hiyo kitu ilinishangaza. Even today usiniulize ni nani alinipea hiyo kiatu. A very good shoes. Kakiatu mzuri ka sharpshooter. And I remember very well, hata beta ningeipiga picha ningekuwa naiangalia hata sasa. Acha nikuambie. I remember one day Mungu akanionyesha maono, akaniambia God see. I write that name with a capital letter. God sees. So yale yote unayopitia, God sees. And God will make you rich. God will make you happy. Yale ulioyapitia, yaliyopita si dwele. Mungu anayeinua walio chini atakuinua. Mungu anayebariki atakubariki. Unaweza niona saa hii I am blessed, but hujui nilitoka wapi. Mungu amenitoa mbali, na najua hii testimony yangu itasaidia watu wengi. It doesn't matter ulisaliwa wapi. It doesn't matter unapitia nini, but remember God sees. Mungu akubariki, na najua hii testimony yangu itasaidia mmoja ama wawili na wabadilishe tabia zao. God bless you.